Aha, wake zangu pamoja na wanangu eh? Mnajua kabla ya miaka 50 umiliki wa kibinafsi wa ardhi haukusitishwa katika jamii yetu. Na ingetokea kwamba kulikuwa na upungufu wa ardhi katika eneo fulani, watu wangehama na kuishi na watu wa ukoo mwingine. Hii yote mtu wangu ni ndani ya UNK Media. Mimi MC wako, MC wa Power, MC Rocky. Leo hii tuko ndani ya theater na kuambia Nakuru Players Theater. Niko na group moja kali bamba ameukata na shoka julika kama vile Rift Theaters Production. Mimi nakwambia leo hii mimi nakwambia ni kuchana mbuga kuanzia hapa hivi. We keep tweeting hapo, acha arafa yako hapo, unaambia usikize kwa pande gani, ama unaweza kutumia ujumbe mfupi kwa 0712 684119. Tutakuwa tunasoma, mimi nitakuwa inatokea chini ya screen yako hapo hivyo. Ya nilikuambia after short commercial break utakuwa na great interview, na niko hapa hivi na jamaa mkali hapa hivi eh, huyu ndo kusema huyu bila yeye hakuna Rift hapa hivi, hakuna kitu tutakuwa mnaongelea about Rift. Wacha ni introduce mgeni wetu wa siku ya leo. Habari gani? Salama sana. Wanakutambua kama nani? Anajulikana kama Ian Jonathan Abuti. Ian Jonathan Abuti. Naam. Pengine utuambie wewe ni nani kwa Rift Theaters, pengine mwenye kujui. Naweza sema I'm the director. Mm-hmm. I'm the producer, I'm the founder. Mm-hmm. As in the theater yote inanitegemea. Theater mzima inakutegemea. Niangalia na. Na mbona ukaamua Rift Theaters ku act mambo za setbook? Unajua kwangu mimi nilitaka kuinua talanta za vijana. Na unapata ile jukwaa ambayo unaweza pata peke yake ni ile wakitoka shuleni wanaweza ingia kwa setbooks kwanza kabla wainuke kidogo wafike kwa TV ama mapengine. Mm-hmm. So sisi ungangana kwanza. Mm-hmm. Niinue vijana kwanza. Mimi napenda vijana wadogo fresh kwanza. Mm-hmm. Yeah. Na mbona ukachagua setbook? Mbona ukwenda production nyingine kama TV production na production kubwa kubwa ama production tu nyingine apart from setbook? Kitu kimoja kwanza, mimi kwa upande wangu sijazoea screen, hata mara mingi sipendi screen. Na napenda kuwa behind the scenes. Mimi sipendi kuonekana sana, napenda kazi yangu ijizungumzie. Mm-hmm. So ndo nichague setbooks niliona ninaweza fikia vijana wengi. Mm-hmm. Unajua tukienda kule kwingine utafikia master. Yeah. Alafu tunasahau wale ambao bado wanafaa kuinuka. Naam. Na pengine setbook itolewe leo utafanya nini? Serikali iseme setbook hapana. Setbook iwezi tolewa. Kwa mfano tu eh? Labda tuseme changamoto kama zile ambazo zimetokea wakati wa corona. Aha. Ambapo zimetuchanganya kidogo hapa na pale. Mm-hmm. But kama mwaka uliopita kuna vitu ambazo tulikuwa tunajaribu kushoot. Mm-hmm. Tulikuwa tunajaribu kufanya hizo mambo za screen kidogo. Mm-hmm. Ila tu siko na vijana wengi hapa ni wageni. Mm-hmm. Kuna wale ambao nilikuwa nao last year, so kuna mambo mawili matatu tulifanya za screen za kuweka kwa YouTube. Mm-hmm. Na pengine ukitueleza mwaka jana kaanzia corona ianze, sijui mmefanyaje mambo za mashule ama kiusanii? Ni kuheshimu tu sheria za serikali. Maana sisi hatuna social distance. Mm-hmm. Sisi lazima tukijia kwa shule sisi tunataka kuwafinyanisha. Hapo ndo pesa inatoka. Mm-hmm. Au ndo matajiri wetu. Mm-hmm. So kwa sasa tu ni kuheshimu na kuwapea hiyo social distance wanahitaji. Serikali ikisema kila kitu kwa sawa, tutarudi. Na vile tunaona mambo itakuwa sawa. Kwa sababu kama saa hii, naona tumefika kwa, tuko kwa positive rate ya 6.5. So, I think tukifika 5, tutakuwa sawa. Mm-hmm. Yeah. Na pengine ni changamoto gani huu unapitia ukiwa na wasanii wako? Wasanii, nasema kitu kwanza, wengine wanatoka mbali. Naona hapa tunakutana tu hapo, unapata kuna yule ambaye anatoka Lanet, kuna wale wa Mogotio, kuna wako mbalimbali. So unapata kuna wale mwingine mwenye anahangaika na transport. Na unajua tunapokuja hapa sisi yetu tuna ile kidogo unaweza pia msanii ni tunampea wakati wa show. Unaona? Kwa sababu pia sisi hatujafika ile kiwango ambao tunafaa. Kwa sababu sisi tunasemanga show inatusimamia, so each day inajisimamia. Yeah. Pengine mambo usanii ulianza mwaka gani?
Hey, niseme tu ni mimi usanii siwezi sema nilianza, maana ni kama ilipitishwa tu. Maana babangu mwenyewe alikuwa ni msanii TV yake, actually ameperform kwa hii theater. So mi sikujua iko ndani yangu. Nilikuwa primary school, nilikuwa mchezaji mpira. Na ilibidi wapige simu mbili tatu, kuna mwalimu alikuja kufunza na alikuwa anajua mzee. So aliponiangalia akasema, wewe huwezi cheza mpira na babako ni msanii. Wewe lazima ukuwe msanii. So nilijaribu kudojidoji, lakini nilipigwa kidogo. But after that nilikuja nikapata iko ndani ya damu. So to me naweza sema art is a calling to me. Yeah, it is a calling. Apart from director, nimesikia kusema wewe ni producer. Je, ulisomea kosiki ya producer na director ama ni kitu kwa damu? Mimi yangu ni damu. Mimi vitu zangu zinakuja. Mimi I don't need kusomea. Actually hata mimi bado funza high schools drama festivals. Mambo kama hayo na unapata sasa zingine ukiingia kwa festival, wale ambao wako na makaratasi unawalemea. Yangu ni damu. Na yangu si lazimishi. Na mimi kwangu sikopi, yani mimi yangu natoa tu. Mimi ideas zinanikujia. That's why nasema ni calling, kama uhubiri ama ni kama mwalimu wa chekechea. Unajua si kila mtu anaweza funza shule ya chekechea. Hiyo ni calling. Ni ngumu kudili na yule mtoto. So mimi kwangu, mimi usema kwangu ni mwito tu vyekwa ndani yangu. Pengine ungependa kuambia nini wasanii ambao wanakutazama kutumia kamera hata hiyo? Wasanii, kile ambacho ndawaambia ni kuwa kile ambacho unafanya ni kitu cha maana sana. Na usiweke mchezo ndani yake, itilie tu mkazo. Mungu amekupa kipawa, wewe ndio ukitumie. Maana mara mingi naambia hata wasanii wangu, unaweza kuwa na kitu na ujui uko nacho. Na si ati ujui, ni wewe tu utaki kujua uko nacho. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza fanya, ngangana, ukitaji usaidizi unaweza tutafuta, tutapatana, tunaweza saidiana. Lakini popote unaweza pata usaidizi, omba usaidizi. Alafu usifanye kazi peke yako. Usanii usiwahi fanya kazi peke yako. Hata kama ni director, hata kama ni producer, kuna yule producer ambaye anajua kukushinda na wewe unajua kushinda ule mwingine. Na pia mheshimu ule mdogo wako, maana kuna kitu moja anaweza kuwa nao lakini umpuuze. Naam. Asante sana, umesikia, hiyo ni mambo yake Abuti. Ukifika hapa hivi Nakuru Players Theater, ulizia Rift Theaters, ulizia Jonathan Ian Abuti mwenyewe, utaelekezwa. Pengine huko na talent pahali, unashangaa talent apeleka pande gani. Unajua hapa hivi Kenya sasa wanasema mambo za connection. Kumbe ukifika hapa theater hakuna mambo ni connection, mambo ni talent yako. Lakini hapo hakuna ziada ya kuongezea hapo. Hadi the next break, pengine wacha ni introduce the next break. Tutakuwa na full of fun, mimi nakwambia, kutoka kwa wasanii kutoka Rift Theaters. Watakuwa wanatutumbuiza hapo kidogo, tukifungia hapo hivyo. Tunaingia a session known as Fun Time. Usibonyeze kidude mtu wangu. Welcome back ndani ya UNK Media, ni MC wako, MC wa Power, MC Rocky. Wanipata kila pahali, MC Rocky Facebook, MC Rocky Twitter, MC Rocky Instagram, MC Rocky 10. Unatupata ndani ya UNK Media kila pahali, Twitter UNK Media kila pahali, UNK Media. So niliku promise after the break tutakuwa na wasanii hapo Rift Theaters production hapo hivi, tupate pia views yao. Tumekuwa tukiongea na Jonathan Ian Abuti, the director, ndo bado ni producer wa hii team hapa hivi, na amekwambia mambo kadha kadha. Pengine tukiingia hapa hivi kwenye Rift Theaters production, pengine swali yangu ya kwanza, acha tuchukue hapa hivi, pengine utuambie jina kwanza. Kwa majina yanajulikana kama Edwin, na la usanii ni Mayaka. Usanii ni Mayaka. Pengine utuambie industry kwaje usanii? Industry iko sawa kama unajituma, kama unafanya kazi yako vile inafaa, naona ina ubaya yote. Bora tu keep time kufanya na kazi vile inafaa. Industry iko sawa tu kwa mmoja anajituma. Mmoja anajituma. Na mbona mkachagua industry hapa hivi? Mbona mkuenda biashara nyingine kama kulima, kufanya mambo zingine? Mbona mkakuja mambo za sanaa ya usanii? Unajua katika hii maisha kila mtu alizaliwa na kitu anaweza fanya. So huwezi jiekelea kwa kulima na wewe simu. Wengi wetu hapa kwa wasanii wetu kuna wenye wamejaribu jobs but haziwezi. Wanapata usanii ndio. Usanii ni kama ni calling yetu. See, we were born to be actors.
Ndio pengine tukiuliza hapa hivi swali, ulianza mambo za usanii mwaka gani? Nilianza nikiwa Pentu. Sasa hivi nimegonga mweka, tuseme mweka 5 hivi. Mweka 5. Na kwa usanii kwaje? Kwa usanii naweza sema kama mimi naipenda, niko sawa na mimi. Niko sawa na mimi, ninaipenda. Bado utazidi kufanya usanii ama utaingilia biashara zingine? Ah, usanii nitafanya. Nitafanya usanii mpaka nizeeka, mpaka nifanye nini, mpaka nikufe nitafanya usanii. Usanii. Kwa majina naitwa Priscilla, kwa usanii naitwa Kimeo. I'm short sighted but I'm short, but niko sawa. Asante sana. La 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 la. Ah, pengine madam tuambie usanii kwa aje hapa hivi. Usanii ni kujituma. Usanii ni kujitolea. Usanii ni discipline. Usanii ni hard work in usanii. Mhm. Mimi naitwa Sabrina Matem. Hiyo ndio yangu na hiyo ndio yangu ya stage. So kwa usanii kuna challenges. Like kama sahi COVID tulikuwa na mashughuli zilikuwa tufanye before all this COVID manenos, COVID ika happen. So sahi vitu zimekuwa blocked. Mm-hmm. Because sahi hata unapata kupata show na a crowd like this, mm-hmm, it's a bit tricky. Mm-hmm. Maybe mpate skiti ya like 7 minutes, 10 minutes na haita pay well kama kitu mngefanya a whole day. Mm-hmm. Yes. Umesikia madama wanasema Matem. Pengine utuambie in 24 hours unaweka how many hours kwa usanii? 8. 8 hours? Yeah. Ndio unaweka usanii? Ndio. Another house unakuwa unafanya nini? Nitakuwa nyumbani nikitulia na nikipanga usanii wangu. Hey, pengine ukituambia jina. Mimi naitwa Chelang. Mhm. Chela Goods. Aha. The one and only. Ah, yeah. Hiyo ndio jina la usanii. Hiyo ndio jina la usanii. Chela. Ah, majina ni Wise. Mhm. Asamo. Mhm. Majina ya ID. Mhm. Pale 07. Ah, pengine utuambie ni pato gani unapenda kucheza sana hapa hivi kabisa, ukipoa hii pato unasikia I'm going to do better. Nikipoa hiyo pato, mm-hmm, daktari. Kwa daktari. Loya. Ehe. Most pato zenye nafanya zinakuwa comic. Mhm. Cause mimi wana select juu bila hiyo pato, mm-hmm, mkifanya show hizi kuwa show. Mm-hmm. Hizo pato ndo zina kill show. Mm-hmm. Na hizo pato zitakagi si kila mtu anaweza zifanya. Inakuwa ya watu wachache kwenye, mm-hmm, wakoneo kipaji. Si ati siwezi fanya pati yenye serious naweza, but mm-hmm, naonaga nikifanya comic huwa ndo inakilisho. Mm-hmm. Pengine brother pale mbele ama pale nyuma, tuambie jina na tuambie huwa casting mnafanyaje? Casting huwa unajicast ama mnakastiwa aje? Kwa majina yanaitwa Musa. Ah, Moses Njibuna. Ama jina la usanii ni Musa. Ah, casting ni director. Mm-hmm. All clubs to a director because once akikuangalia tu hivi anajua you're something na character flani itakufaa. Mm-hmm. So mi ngezi yangu ndampatia director, mm-hmm, ambaye ananifunza, mm-hmm, kwa mengi katika usani. Pengine baadaye ukituambia hapo hivyo au tuambie jina na je, umeipewa cast yenye kabisa ukajisikia si wewe, hii hapana, hii siwezi itoa. Kwa mjia ni Brian Kago. Na Sijepata na nimepoa cast ni sifeel comfortable. Kila cast mtu akipewa anapongo umeangaliwa na wanaangalia ability hapo. Ah, kuna jamaa hapo nimeona kofia red, naona ameact kama askari hivi. Mbona askari? Ah, kwa majina anaitwa Joseph. Ah, kwa usanii wa Sejo. Ah, mimi ukiniangalia na council same tafu. Azif. Niangalia tu spendi jinga sana. Amekauka. Sasa hivi ndio pia naweza chekesha. Aha. Unachekesha kidogo. Uko kugit. Eh. Unaweza kama unachekesha. Pia unafanya comic. Ah, nimeona hapa jamaa mrefu hapo hivi yako na kofia. Tunaita handsome boy ama cute boy. Apa. Eh? Handsome ni cute. Sikia wanaume wamekaa. Sikia wanaume. Wewe ni nani? Angena kituambia jina tusikie hata sauti. Majina yangu ni Moses Wood. Wengi wananijua ni jina usali na bado ni jina la kuzaliwa. Mhm. Wacha sister tupe jina hapo hivyo tusikie sauti ya kila mmoja. Kwa majina ni Nancy. Mhm. Tutapenda kuzanita nyuma. Ah, Nancy. Nyuma yangu hapa acha tumpate dada hapa atuambie jina.
kwa majina ni Masi Lingirasi. Hiyo ndio jina langu na pia ndio jina usanii. Usanii kwa kwa. Kama vile wenzangu wamesema, ni kujituma, commitment na kupenda kile tunafanya. Asante sana, tumesikia sauti ya kila mmoja wasanii hapa ya Rift Theaters. Kuna mtu anajisikia sauti yake? Nani huyo? Nafikiri tumesikia sauti ya kila mtu. Yaani imekuwa mambo kalikali hapo hivyo. Yaani imekuwa shop ukata na shoka kuanzia mida ya asubuhi mimi nakwambia. Lakini before tumalizie hapo hivyo, unajua director huwa anafunza lakini hatujui vile anafunza. Pengine director tu atuoneshe hapa hivi kitu kidogo. Unajua hapa nimeonesha kila mtu character yake. Pengine director utuactie kidogo. Acha nichukue nini? Utuactie kama mtu ambaye anaendesha anaelekea shop. Unaendesha kabisa, umekula maharagwe yako, unaelekea. Pengine utuoneshe kidogo. Mandilemea. Asante sana mtu wangu, mimi nakwambia imekuwa show ya ukata na shoka ndani ya UNK Media. Ni MC wako MC Wapo, MC Rocky. Unaweza kunipata kila pahali MC Rocky. Sawa, kwamba UNK Media tunakuletea matangazo kila inapochipuka, yani kila habari, nakwambia kila kuanzia siku ya Wednesday tutakuwa tunakuletea Reggae Mashdown na Mzamani ama kweli ikuletea, yani roots yenyewe ukata na shoka. Sawa, kwamba kila siku huwa tunakuletea habari kuanzia saa 1 itakapofikia saa 1:30 huwa tunakuletea kipindi ambao nayo upende inajulikana kama vile Zora. Zora itakuwa ikikujia kila siku ndani ya UNK Media, na kuanzia saa 3 tutakuwa tunakuletea habari kwa lugha ya Kimombo ama lugha ya Kiingereza. Kwa sasa sina budi hila kukuacha hapo hadi siku nyingine inshallah, Mwenyezi Mungu akinijalia akujalie naye pia. Na usahau kwamba kilichoandikwa lazima kitatimia.